Mzee Mkapa, kijana wako naweza kusema ni mapema mno, kwa sababu cha kwanza ninavyomfahamu mimi Mzee Lowasa, jinsi alivyo ni mtu ambaye hapendi makelele, ni mtu ambaye sio wa visasi, na hata kipindi kile tunafanya uchaguzi, japo kama ulivyoona tulipelekeshana lakini vile vile hakunibadilikia wala hakuzungumza maneno tofauti. Ikapita muda akarudi katika chama chake. Mimi huyu mzee ndugu yangu Lowasa, mimi ninampenda sana. Karibu sana kwenye makazi maalum kwa Baba Mungu ya milele. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Sana. Jambo ambalo naloweza kusema, naondoka, nimemwacha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Anaendelea vizuri. Makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu. Anaendelea vizuri. Lakini pia hata wazee wetu. Mzee Kikwete yupo. Anaendelea vizuri. Na Mzee Mwinyi. Hata hao anaendelea vizuri kwa kweli. Mungu awalinde kwa kweli. Ila macho Tanzania ikiendelea kuwa moja. Nashukuruni sana. Sana. Mimi nakufahamu na ndio maana nimesema kaka yangu Mzee Mkapa. Huyu kijana unayemuona hapa, wewe haukuwepo. Lakini utendaji wake wa kazi, he's very bright. Mimi nakumbuka katika uongozi wangu amekuwa shupavu kweli kweli. Nilimuita ni kiongozi wa mavuli. Nadhani uchapaji wake kazi ulidhihirika wazi wazi kuwa hakika ni kiongozi anayejali maslahi makubwa ya Watanzania wote. Ni dhahiri ni pigo kubwa kwa Watanzania, lakini kwetu sisi tulioondoka duniani, maana kila nafsi itaonja umauti. Duniani tunapita na siku za kuishi kwa mwanadamu ni fupi. Tuna furaha kubwa sana huko mbinguni tumempokea ndugu yetu Edward Ngoyai Lowasa kabisa. Kwa umoja, upendo na mshikamano tunaendelea kuliombea Tanzania na taifa letu, hasa bara letu la Afrika. Kwanza mimi nashukuru sana. Asante sana. Napongeza sana. Asante sana. Lakini la mwisho, tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania. Mwaka huu nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, na mwakani nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi mkuu kupata madiwani, wabunge na rais wa nchi yetu. Tuendelee kuomba nchi yetu iweze kupita salama kama miaka mingine. Hilo ndio jambo langu kubwa. Na kwa Tanzania wenyewe, tuiombea nchi yetu. Hakuna taifa jingine zaidi ya Tanzania. Hatuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya Tanzania. Tumezaliwa Tanzania. Tumekulia Tanzania. Na maisha yetu yawe Tanzania. Tusikubali taifa letu ligawike kwa sababu ya watu au kwa sababu ya mtu. Nchi kwanza, mtu baadaye. Asante. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Nakukaribisha sana. Karibu sana. Nashukuru. Utapata fursa na kuongea na Mwalimu Nyerere.